Hello guys, mambo, leo tutasafisha ndani ya oven. Kama mnavyoona, okay, oven langu liko hivyo ni chafu sana. Okay, na nikaamua sasa ninavyotaka kulisafisha niweze kuwaonyesha namna ninavyolisafisha ndani. Okay, kama mnavyoona hapo nilipika ni mandi na ule mguu wa mbuzi. Kama mwangalizo videos, hi. Okay, kwa hiyo kama mnavyoona ndio ilisababisha hivyo oven kali imechafuka sana. Kwa ninachofanya hapo ni make baking soda, nikachanganya na vinegar. Unaona, baking soda pamoja na vinegar, then nitachanganya na sabuni ya maji. Okay. Pia unajua mbuzi anatabia na kuaga na shombo, kwa hiyo hii vinegar itanisaidia pia, inasafisha na lainisha uchafu ule ili uweze kutoka kwa urahisi, pia inasaidia kwenye kukata shombo. Pia nina hii cling film ambayo inatumikaga kwenye kufungia chakula, pia nitaitumia leo. Okay? Nitachanganya vizuri. Hakikisha kama una baking soda nyingi zaidi, itaidi endelee kuwa nzito, anyway kama paste. Okay? Kinachofuata kama ikiwa maji kama hii ya kwangu, kama una spray bottle unaweza kutumia, lakini mimi sina kwa hapa. Kwa hiyo ninachofanya nitasambaza tu. Hakikisha usililoanishe oven na maji mengi. Yaani sambaza tu vizuri hivyo kila upande, and then ukisha sambaza vizuri huu mchanganyiko, kinachofuata utachukua hizi karatasi zo za cling film, then utafunikia. Nimeona hii hack kwa mtu akisema kwamba hii inasaidia kwamba isikauke haraka, na pia yani isikauke haraka na ifanye kazi yake vizuri zaidi. Kwa hiyo baada hapo nitafunga tu ili oven, and then nitaiacha kwa muda wa lisali moja. Okay, wakati naiacha hivyo, ninachofuata nitaenda nitaosha vile vyuma ambavyo nimevitoa ndani ya oven. Na hivi vyuma nitaviosha tu na kwenye hayo maji hapo nilikuwa nimeka vinegar, nitatumia na sabuni hiyo ya maji. Simple as that. Sio vichafu sana, kwa hiyo nitaviosha tu hivyo taratibu. Kama nilivyoambia, oven langu limechafuliwa hapo chini, kwa chini ya oven yangu, kama mlionaga umeona huo usi, ni kwa sababu ya mandi nilipofunga ile nyama ya mbuzi. Kwa hiyo ilikuwa limechanika kidogo, kwa hiyo ilikuwa linachuruzika yani maji ama vile viungo, kwa hiyo vinachuruzika kwa pale chini, kwa nimeka kwenye hiyo ya kugrill, kwa hiyo inachuruzika kwa pale chini, ndio ipo lisia ule wewusi ulipo tengenezeka. Okay, kwa hiyo kama unavyoona hapo nitasuza hii tray sio chafu sana, vyuma kiko chuma pia sio kichafu, kwa hiyo nitasuza tu then nitaacha ikauke. Baada ya hapo, muda ukishafika sasa, utaenda utatoa, nitaanza kutoa haya makaratasi hivyo. Okay, tatoa taratibu vizuri. Ukishamaliza kutoa utaweka pembeni. Sasa ndio tuanze sasa usafi wenyewe. Kama mnavyoona hapo, ule weusi nilikuwa naongelea ndio huu hapa. Okay, kama mnavyoona huu ndio ule weusi nilikuwa naongelea. Kwa sasa hivi kama ukiona hapo nimepitisha ni kijikiti kile cha kama ice cream. Natoa tu hivyo taratibu, zinatoka, ni uchafu unatoka wenyewe tu. Sio wenyewe actually, nasugua kama hivyo mnavyoona unatoka. Kwa kinachofuata nitautoa, nitaweka pembeni. Baada ya hapo nitachukua sabuni. Okay? Nitachukua sabuni and then nitaendelea kusambaza kidogo. Utachukua kioshio lako, utaendelea kusambaza hivyo, endelee kukata ule uchafu, harufu, kila kitu. And then nitachukua, kama una kitambaa ambacho hautakitumia tena, maana hii sasa ni ama sinzi, ndio maana nimetumia nini, tissue, nimetumia kitchen towel kwa sababu sikutaka kutumia kitambaa changu kizuri ama kisafi cha jikoni afu kilete kingine yani. Kwa hiyo nimetumia, nimeanza kwanza na hizo kitchen towel. Baada hapo nikasugua tena na sabuni kidogo ile ya maji, nikasambaza tena vizuri ili ikate ile rangi na ikate na shombo pia, then ndo nitakuja na kitambaa cha jikoni ambacho kisafi, ambacho utakuwa unafuta unarudisha kwenye maji, hakisha kina maji mengi, kiwe tu kina unyevunyevu, wewe unaendelea kufuta hivyo, usitumie maji kusafishia oven yani kumwagia maji huko ndani. Hapana, kuna mtu aliniambia kwamba alifanya hivyo na oven lake likapata shoti. Kwa hiyo jitahidi kuepuka
kutumia ama kumwaga maji kwenye ovyo lako wakati wa usafi. Okay, kama mnavyoona hapo ndo uchafu utotoka kwenye ile oven jamani. Kwa hiyo nimejitahidi nimesafisha liko safi vizuri, okay? So ninachofuata nitarudisha hivyo vyuma vizuri kwenye oven. Kitu kingine nataka ningependa kuongelea ni hiyo kioo, hicho kioo cha oven. Kama mnavyokiona hapo ni kwa ndani. Yaani unaweza ukasema ni oven ni chafu, lakini ni kwa ndani iko kiondo kuchafu, okay? Kwa video inayofuata maana hii ni kipengele kingine, nitaonyesheni namna ya kuosha ndani ya iko kioo. Okay? Kwa asanteni sana kwa kuangalia, msisahau kusubscribe na kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button kama kawaida. Bye bye.